Hai hai andu embu muriara. Muriara enge. Tugaithania yugo ngeithia mwathani, mwathani agocwo. Ne mwadete jabeno ito ya ruriri. Enu agwetwo rigiji. Enu turaugire ndikenderio guoya. Eno kimani waicho waugete no nginya inuke. Ine mumete na rigiji. Sisi tumesema your excellency ile bill ambayo inakuja bungeni wiki ijayo tutaiangusha tukiwa pamoja na mbunge wenu huyo ambaye ni wa hapa. Nimwadete mbungeyo. Nimumwadete mno. Si mnajua mimi ni mtu wa kuongea ukweli. Nimwe ne nyuburaga. Zemotio ne nyuburaga. Hao watu your excellency wabunge wamepewa pesa ndio wakuondoe kwa mamlaka. Lakini raia ndio walikuchagua mkiwa na his excellency William Samoei Ruto. Kwa hivyo kama mbaya mbaya, kama mbaya mbaya, kuwa dereva kuwa makaa, kuwa dereva kuwa makaa, kama your excellency watakutimua, pia mkumbwa wako tutamtimua. Na mimi ninasema hayo nikiwa hapa Embu. Mimi nimesema ya kwamba kama Kimani Ichungwa atajaribu kuleta huo mswada bungeni, tutaweka mswada mwingine wa kusema William Ruto pia aende nyumbani. Your excellency, kama vile mnavyojua, sisi watu wa mlima tulipeana kura zetu kwa nyinyi mkiwa na Rais William Samoei Arap Ruto. Na sisi hapa tuliwapea 7.1 million ya kura. Kwa hivyo sisi watu wa kucheza na mlima tunasema ni watu ni mtu wa kucheza na hawa raia. Ni yule mtu ambaye hataki support yetu. Na sisi ndio huwa tunaongea na raia hapa kwa ground. Hawa watu walitutuma na mkonji wakati wa finance bill your excellency. Na wakatuambia hawataki hizo bills. Tukaenda na mkonji tukaangusha finance bill pale bungeni. Na tutaendelea kufanya hayo kama hawatasikia sauti ya mwananchi. Hawa ndio wadosi wetu. Hawa ndio walitupea kura. Hawa ndio wanafanya tulipo kila mwisho wa mwezi. Kwa hivyo tutaendelea kusikiliza ground. God bless you. Nikienda Juja nisalimiane. Unapenda watu wa Juja? Pokeeni salamu za watu wa Juja. Asanteni sana. Na seneta wa Murang'a anaitwa John.